Bahati Police Station imekuwa hatuwezi fanya kazi. Wanatugonga na radi kuruza. Na kuna watu sahi wako hospitali. Kuna watu wameumia wamelala hawawezi wamuka. Tuko na hata victim wengine hapa. Na kwa hivyo sasa hatutaki kulala saa tatu na hiyo ndio tumekataa na hakuna katiba kama hiyo. Kazi wanafunga saa mbili na kulingana na president wetu walisema this country lazima tufanya kazi 24 hours. Mimi nikuwa kama MCA. Mimi nimewawekea mataa kwa odi yangu ndivyo waweza kusaidika usiku na mchana. Sasa hii kuna watu sasa hii wanaumia kwa vitanda wamelala. Ndio. Wamegongwa na mapiki na huwa askari wa Bahati tuko na watatu sasa hii wamefujwa miguu. Sasa tunataka haki yetu.